Homa Bay. Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa wana wa Mkenya, Mjaluo Regional. Kutoka Ilu Nyanza. Mimi najua, unajua kuna vitu zingine, kuna nilisema jana na nitarudia leo pia. Kuna watu ndafaa wapelekwe Mathare. Wapimwe akili yao. Bado unasimama kwa kamera unapiga mtu wewe. Ati mbona unatoka Siaya? Mwingine anatoka Kumbafu wewe. Hata huna job. Nani huyo? Unakuja kwa kamera aje unakuja kusema hata sijui waanga sijui mtu. Bwana. Unaweza kuwa unatoka Homa Bay. Na una experience yoyote kwa hiyo Homa Bay yenyewe. Baku ongoswe. Ajaolewa. Kwa nini? Kwani unajua kwa sasa zingine hata tufuate ongea mbele ya kamera. Hata mwingine ajaoleka. Kuna siku moja. Siakasi umana siaya. So Mr. Speaker, mimi nilisema na Baron Darulo. Ima mwe ukabila hii. Mambo ya ukabila. Ingilia ya chini. Mambo ya ukabila. Ati mtu wetu. Yezi yana from nowhere. Hii ni ya Wajaluo, waje tupigane. Sasa waje niende kwa James Agri Orengo. Afanyika. Na Gladys Nyawangaya. Mimi kama moja kababa one hour. Au wote watu wa ODM. Tuongeane tu kweli. Gladys Wanga ambaye full dress. Amekaa juu. Oh, hao wabunge wote wamekaa chini. Adaba longi. Amevaa mini, amejaa vizika. Gladys anaweza kuja kwa balkon. Lazima iname. Lazima wanakuja kwa balkon. Bwana, tunataka viongozi. Mwenye anaweza ongea, anaweza kuja kila mahali. Alitaka kitu yake anakojoa. Anasema ndio kodi ya. Si ati mtu mwingine akikojoa, mwingine angalia huko ndio nikojoa. Mimi na support James Agri Orengo. Phone. Na support Agri Orengo. Mimi natoka Siaya. Nitasimama na Agri Orengo. Unaweza kuwa kijana na una kids. Unaweza kuwa na mzee lakini uko na experience. Very good. James Orengo. Ako na experience. Orengo anajua penye ametoka Kenya. Wapi? Orengo anajenga nini? So, hatuwezi kuja hapa. Tunataka kukuangalisha Orengo na Gladys Wanga. Orengo amefanya nini? Orengo na Gladys Wanga ni kama ajali ya basikeli na trela. Amepigania demo. Wewe usijali, wasia wanaishi kisuri. Yes, moshi nani? Moshi. I think ukiongea nilikuwa nasema pale, nilikuwa na. Oh, moshi. Wewe ongea, wewe ongea ni point yako. Wewe oda boy, unapigiwa promotion. So Mr. Speaker. Mtu ya Homa Bay asiongee wewe. Mr. Speaker. Kuingia information kuja. Member on the floor. We are coming from the member on the floor. Ndio hizi vitu hapa. Very more. Mimi ni Homa Bay. Mtoka tu hapa. Mtoka tu hapa. Information kwa tisu eh. Very more. Member on the floor na kuna Kenya nataka kujue. Kuna Kenya umesema eti unaweza kuwa kijana na una akili na ukue na mzee. Nataka inform hivi. Akili kila mtu ako nayo. Hapo kwa tumemu ndio tofauti. Na hiyo timamu ndio hauna. Mr. Speaker. I think hata ukiniangalia na mwenye ameniongeleza ni kama usiku na mchana. Mr. Speaker, unajua unaweza kuja uongee. Ukuje mimi mosto wana inafasa hii akili yangu inapiga venye watoto wangu watafanya nini? Utanagaza mjira na lala nje kama gari. Wacha niende.
Serikali ya Kenya. Pesa iko. Si hakuna pesa. Pesa iko Kenya. Tuweze kudanganyana. Hebu niambie governor mwenye ajira hata moja anapatikana 600 million. Hebu niambie wale magavana wamefanya miaka 10 wameweka pesa ngapi? Ati ni pesa ya chama. Na bado tunaambiwa ati Kenya hakuna pesa, tunaenda kukopa pesa nje. Mimi najua na nitaongea bila woga, kuja nishike. Zile pesa zilizokuwa nani wavinya ndeti yako nayo. Mwenye alimtuma ni William Samoei Ruto. Korojo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Mimi najua Kenya yetu tunaibiwa. Pesa inabebwa inaenda. Tena kidogo kidogo ati pesa kuna pesa. Wanaendea. Wanatuletea tena tunalipa. Au ndio unatukopesha? Yaani mtu anakuambia anaenda kukopa pesa kumbe hajaenda, ni pesa yako imekuendea. Tena hiyo pesa yako ulipe tena. Serikali ya UDA. Raila ameingia. Tukiongea mbaya ati wao tunapinga pati yetu ya UDA. Ni vitu za aibu. Pesa iko kwa wingi. William Samoei Ruto. Yanye. William Samoei Ruto na serikali yake yote. Ndeni nyumbani. Mmesema na kazi. Nyakawanda hii. Mnatupima bwana. Mtu mmoja peke yake. Mtu mmoja. Hiyo ni pesa yake na ni CAF amebeba wachana zilizo kwa bank. CAF 670 million. Anapeleka kwa bank. Pesa yenyewe unaweza paka kutoka hadi Kisumu. Ukianguka tu moja hadi Kisumu. 1000. Hapa kuna mamia 1000. Pesa yenyewe ule Goliath wa Kangemi hawezi leba hivi. Ni Mkenya kuna nguvu. Na bado mnatuambia ati Kenya kuna pesa. Ara yanye. Mavijana. Tuchukue kura. Ama takataka zote waende nyumbani. Yes. Waende nyumbani. Sasa hivi ndio mtaona natuambia ati ndio upote ndio chukua ID 2000. Na rauni anatuambia kama wako mbele. Atatuambia nani ampigia kura? Majenzi. Raundi. Hakuna majenzi na kuna aluminium. Hakuna jenzi na hakuna aluminium. Wanaitwa millennial. So Mr. Speaker. Serikali ambayo inakuja mavijana. Serikali ambayo ama serikali ambacho. Ambayo. Serikali ambayo inakuja. Tuache na mambo ya ukabila. Waje kuangalia mtu wako. Bora tu William Samoei Ruto na timu zake zote nyumbani. Mapema ndo best. Wewe chukua kura, piga. Utuachie sisi kama jenzi. Tulinda yu kura yetu. Raundi ya kura kuiba kura. Asante.